wachupi kitenge wako hapo. Unaambiwa hakushindwa. Chupi kitenge aliamua kutoka au kuruka. Kumbe haya mambo ya kuongea kwamba nyege zinataka kumuua ni kweli, nyege zilianza kumuua tangu zamani. Tangu enzi za Bwana Yesu, chupikitenge nyege zilikuwa nyege mnyegezo. Aliruka mipaka, akaanza kutoka kimapenzi na bwana wa sister yake. Bwana wa sister yake, sister yake alivogundua mambo sio mazuri, wanachangia bwana mmoja, ndipo walipoenda kushtaki kwa nyanya yao mza mama, kwa sababu mama yao tayari amesha pasi. Nyanya yao mza mama yao ndo huyu hapa, naomba Sandra uweze kumkaribisha kiti cha mbele. Nyanya popote ulipo, karibia utueleweshe. Mnayemuona hapo ni nyanya aka Guka. Nitawaonyesha na namna kunavyoenda. Huyu Guka alivyoenda kushtakiwa, akasema kwa Kijaluo inaitwa chira. Akadai kwamba chupi kitenge kuanzia leo nimekulani wewe na familia yako yote. Kama kweli una uwezo wa kumtesa mtoto wangu, ambaye huyo mtoto ndo yule nani? Joyce, huyu ndo mama yake Joyce mnaimuona hapa. Na alivogundua kwamba kuna laana ya chupi kitenge aka Dana Rose kutembea na bwana wa sister yake, huyu shosho aliamua kulani Wajaluo wanajua. Akachukua pombe, akaanza kutema kwa makaburi, akamwambia utaishi milele ukiangaika. Maana yake ni kwamba kila mwanaume ambaye unayempata kwenye maisha yako ataingia na kufa. Na ndio maana majirani kila mkiona chupi kitenge amesha kufa, wanaume watatu amesha kufa kwenye migongo yake, kwa sababu ni laana aliofanyiwa kutokana na kulala na sister ya bwana yake. Mkitaka kujiuliza zaidi, na kuomba pale moja kwa moja, naomba haraka sana wewe Sandra tuletee evidence nyingine, tukielekeza vizuri majirani waweze kuona. Majirani ukiangalia, siku ya laana ilikuwa ni mpango mzima. Mnayemuona hapo ni kaka yake mkubwa, kaka mkubwa wa chupi kitenge aka Dana Rose, akiwa ameenda kutembelea nyanya yake, mama mza mama yake, akienda kushtaki mashtaka kadha wa kadha wa kadha wa kadha. Na ndio maana majirani kila mkiona chupi kitenge anakuja hapa, analani watu, anapiga kuma yake makofi, pa, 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 pa. Ni laana ambayo inamsumbua, alipewa na familia yake tangu zamani. Haongei na yoyote. Mambo yalikuwa ni mengi masani machache. Ghafla binvu, Emmanuel alikuja, ningali hapo hapo. Mambo yakawa ni mengi masani machache. Ikabidi chupi kitenge aende akapange nyumba ya peke yake, akiepuka familia. Kwa sababu familia, kila familia imemruka, kila familia haimtaki, kila familia inamuona ni takataka. Mwanamke ambaye ana uwezo tayari ameshapata ukimwi kwa Emmanuel Donald Ouko, ambaye ni bwanake, ambaye nimewaekea hapo mlisha muona. Na huo ukimwi anaukimbiza kwa bwana ya sister yake. Hajatoka hapo, ameshapata lana ya shosho mza mama yake. Akawa mambo si mazuri. Mchezo ukaanza hivi majirani. Sogeeni kiti cha mbele mkitaptapu. Hapa kwenye sijaanza kukanyaga. Nitakanyaga baadaye. Na hapa reality kwanza. Majirani. Sasa basi. Chupi kitenge akawa anabembeleza yule mwanaume wake, ambaye ni Emmanuel Donald Ouko, anambembeleza kwa sababu Emmanuel, mkumbuke, ana NGO. Hii NGO ni kwamba inazunguka, huu mwanaume alikuwa ni mtu anasafiri safiri sana. Mnajua mawashi mambo yao inavyokuwa. Wezi, matapeli, mnajua mambo wanavyofanya. Sasa uzuri, huyu Emmanuel alikuwa na sister yake ambaye anaishi New Texas. Sasa basi, hana namna chupi kitenge ya kwenda US. Alikuwa hana njia yoyote ya kumpeleka US.
akabembeleza mume wake ambaye ni baba wa watoto wake cha ukimwi mwenzake. Japo huyu mwanaume alikuwa hataki, mwanaume mwenyewe huyu hapa alikuwa hataki majirani. Huyu mwanaume alikuwa hataki huyu mkufi marehemu ambaye ako kwenye kifungo, kifungo jahanamu huko. Alikuwa hataki, lakini akakaa akasema basi sawa. Akabembeleza sister yake ambaye anaishi Texas, akamwambia basi naomba uandike mwaliko, invitation letter, invitation letter za Diana Rose Okello kuja kukutembelea kwa njia ya seminar, then baada ya hapo akirudi kila kitu kitakuwa sawa. Majirani chupi kitenge alikimbia kimbikimbi, invitation letter ikaja kupitia huyu mwanaume mwenda zake, akafunga safari akaenda USA. Alivofika huko, alikaa na sister in law wake kwa muda wa wiki tatu, lakini vituko vilikuwa ni vingi sana majirani. Sasa basi akaanza mambo ya kugonganisha in-law wake na bwanake na watoto, ni kupigana ndani ya nyumba, mambo yakawa haeleweki, vita ni vita. In-law wake anapiga simu Kenya kwamba mambo ni mengi, masani machache. Mwanaume anasema basi mrejesheni Diana Chupikitenge, akiwa amesha aona mambo ni mengi anaweza karejeshwa muda wote, akaamua kukimbia kimbikimbi kwa kaka yake. Kaka yake ambaye anaitwa Nikki Odhiambo Nyangisa, ambaye ndo huyu hapa. Huyu hapo. Majirani ndo huyu hapo, tukiangalia vizuri, DJ leta vizuri picha ambayo inaonekana. Ndo huyu hapo. Alivyoenda kimbikimbi kwa kaka yake, kumbuka ameshaharibu boma ya watu, kigonganishi kilazimishi. Ameshaharibu mambo yote, anakimbilia kwa kaka yake. Majirani, inasikitisha sana, ni horrible. Mambo yalikuwa ni mengi, masaa ni machache. Inasemekana mwanamke wa huyu kaka yake, kwa sababu hata hivi ninavyoongea na nyinyi hawaongei lugha moja, mambo ni mengi masani machache, alikuwa ni mtu wa kufanya kazi. Chupikitenge yuko pale amekaa kama mavi ya mwizi ya asubuhi, akikaa kupewa chakula, akikaa akiangalia TV, akikaa na hivyo alivyokuwa mnene na kilo zake 800, utafikiri ni marehemu shangazi yake amefufuka ghafla. Amekalisha mavuzi chini hapo, mwanamke mwenzake ameenda kufanya kazi, akirudi anakuta vyombo havijaoshwa, nyumba haijasafishwa, yani ni mzigo juu ya mzigo. Na huku sasa boma ya wenyewe inataka kuharibika, watu wanagongana. Sasa basi unaambiwa taarifa za ndani kwamba huyu kaka yake Chupikitenge ambaye anaitwa Nikki Odhiambo Nyangisa, yeye ni mtu wa maji, anapenda kunywa sana. Sasa siku hiyo huyu mwanamke alikuwa amesafiri kikazi, amebaki Chupikitenge na watoto ndani. Hapa ndo panaposikitisha. Majirani natamani kulia. Hapa ndo panaposikitisha. DJ, watoto nifute machozi. Watoto nifute machozi. Nifute machozi please. Nifute machozi. Nifute machozi. Nifute machozi kidogo. Majirani, poleni sana na sauti yangu ni kwa uchungu. Majirani, inavyosemekana huyu mwanaume aitwaye Nikki Odhiambo Nyangisa ambaye ni kaka yake Chupikitenge, kaka yake Diana Rose, alikuwa amelewa usiku amelala. Chupikitenge naye ni nani? Anataka kubaki USA by fire by force, hataki kudipotiwa. Akaenda kitanda kimoja na kaka yake. Kaka akajua ni mke wake amerudi. Kinembe ikaliwa. Kaka yake Diana Rose alimtomba Diana Rose. Inasemekana Nikki Odhiambo Nyangisa alimtomba Diana Rose.
akiwa amelewa. Na mkumbuke kwamba Dana Rose ametoka huko Kenya na ukimwi wa ule jamaa ambaye nimewaonyesha aitwa Emmanuel Donald Ouko. Diana anasumbuliwa na magonjwa yafuatayo. Ana depression, ana ugonjwa wa ukimwi, na hapo hapo majirani ana kisukari siku zote. Kujipiga kwake kifua ni kujipiga kifua tu kwa internet. Akishafunga internet, unaambiwa huwa anaharisha kama alishi ya kanyinyi. Mkundu unapoboka, mtumbu au mkundu unapasuka, mavi yanatoka ya yellow, ya njano na grease na yellow na green na red. Mambo ni mengi, masani machache. Asubuhi na mapema naumia. Wote wote nifute machozi. Wote wote nifute machozi. Pressure. Thank you. Okay, thank you. Majirani, mambo yalikuwa ni mengi sana. Inasemekana asubuhi Nicky Odhiambo Nyangisa anaamka, anakuta dada yake toka nitoke. Mkumbuke dada yake ambaye ni Dana Rose wamelala kitanda kimoja na umefanya uenda wazimu, wamefanya mapenzi ndugu wawili. Ukumbuke pia historia ya nyuma, nimewaletea evidence kuonyesha kwamba aliwahi kutembea, aliwahi kutoka kimapenzi na na mume wa dada yake ambaye aitwaye Akinyi Nyangisa, akalaniwa na shosho ambaye nimewaletea hapa, mmeshamuona. Mkumbuke lana inaendelea. Lana inaendelea kuendelea. Na haya mambo yote chupi kitenge anayafanya, kuna tatizo linaendelea. Ni ile lana ya shosh. Na shosh ambayo nimeonyesha ni huyu hapa ambaye mnamuona majirani akiwa na kaka yake mkubwa wa Dana Rose. Huyo ndo mama yake Joyce. Huyu hapa. Majirani, mambo yaliendelea. Mambo yakawa ni mengi, masani machache. Angalia namna Dana Rose chupi kitenge, mavuzi msokoto, aka Yondo sister, anaita polisi. Anaitia polisi kaka yake kwamba amebakwa. Asubuhi na mapema anapiga kelele kama mwizi. Anajipiga kelele kama mwehu. Ayasiwa! Yasiwa! Yawa! Ochakochakochoka! Nikio vyambo ya kiswa. Kelele ndani ya nyumba. Polisi ndani ya nyumba. Yo! Polisi ndani ya nyumba majirani. Polisi wakajazana. Polisi wakawa ni wengi. Kitu gani kinaendelea humu ndani? Eti amebakwa. Majirani, kaka yake akachukuliwa. Akapigwa ndani. Muda wa miezi mitatu akiwa ndani. Na huyu kaka ni mtu ambaye amesoma. Unaambiwa ni engineer, ni msomi, lakini alisema kwamba hajafanya chochote, labda yeye ndo amebakwa. Yeye ndo amebakwa kwa sababu walienda kumpima wakakuta kwamba alikuwa amekunywa maji, na hapo kuna vitu vingine ambavyo ameingiziwa kwenye kinywaji. Majirani, mambo yalikuwa ni mengi, masani machache. Mwisho wa siku chupi kitenge akaharibu boma ya kaka yake hapo Texas. Na ndio maana kipindi kile mlisikia hata huyo Roy, nakumbuka sikumbuki vizuri, aliwahi kuambia, anamwambia Diana, come clean, tell people what happened in Texas. What happened Texas? Ndio hii ambayo nawapa mambo ya Texas. Kujeni hapa karibuni, naleta evidence mbalimbali sasa za ndani kabisa ni. Majirani, ghafla binvu, unaambiwa chupi kitenge, aka mavuzi msokoto, aka nguruwe pori. Ilitoka onyo mbaya, onyo. Mkiangalia kwa screen hapo, ni ndugu wa Kenya. Ndugu jamaa na marafiki wa Kenya walipiga kelele. Mkiangalia kwa screen mtasoma vizuri, wakisema kwamba jamani majirani popote mlipo, kuna mwanamke nguruwe pori imetoka Kenya, imekuja kuharibu boma za watu. Na hapo sasa yani mkisoma maelezo yanajieleza. Nataka ni focus kumambuzi. Majirani, mambo yalikuwa ni mengi, masando machache. Unaambiwa chupi kitenge akatoka akilia machozi, na hapo anaonea huruma, na ndio maana hatowahi kupata karatasi za USA.
hata agongeshe matiti kwa kaburi la Emmanuel, hata agongeshe matiti kwa kaburi la la mama yake, hatoka apate makaratasi, atabaki milele kwa sababu wanamchukulia kama mwenda wazimu, wanamchukulia pokonoko fokonyoko mbokonyoko, fokonyoko mbokonyoko fokonyoko. Alikimbia kwa mwanamke aitwaye Waridi. Majirani, huyu Waridi sitomwanika hapa kwa sababu yeye ni innocent. Huyu Waridi ni Mkenya mwenzenu, mwanamke mpole, mwanamke mwenye roho safi. Huyu Waridi ana care ya watoto, ya kuangalia watoto. Na hapo Waridi ana baba yake mzee ambaye amezeeka sana. Majirani chupikitenge alikimbiza matiti yake na kinembe yake chafu mpaka kwa Waridi. Yawa, nimeonewa, nimeteseka Kenya, nilibakwa, familia hainitaki, ndugu yangu hapo yuko jela, sina pa kwenda, naomba unihifadhi. Waridi akamchukua akasema kwamba mambo watu ambao wanaishi Ulaya mnajua cash in hand, mnafanya kazi ya mambo ya chini ya maji, unakuna lipwa pesa zako bila kupitia mambo ya bank. Unaambia chupikitenge akapewa kazi ya kuangalia watoto, akaangalia watoto, lakini mnaambiwa alikuwa akipiga watoto, akiwafinya mashavu na hapo akiiba vyakula mbalimbali. Unaambia ni mwizi lukoka. Unaambia ni mwizi kuliko Ronaldo mcheza mpira wa Barcelona. Unaambia ni mwizi bala. Akana buli watoto. Mpaka sasa majirani, watoto wakawa wanaenda kulalamika kwa wazazi wao kwamba wanabuliwa na mfanyakazi aitwaye Diana Rose aka Chupikitenge Yondo sister. Malalamiko baada ya kuwa mengi yaliletwa Waridi, Waridi akayachukua, akayasoma, akayapitia. Sasa basi, akafikiri labda ni mambo ya kubadilisha, akajaribu kumwambia inabidi ukae chini. Inabidi ukae chini urekebishe nani tabia zako, usije ukasababisha na nyanganywa license ya kuendelea kumiliki hichi kituo chango cha kea. License. Majirani mambo yakawa ni mengi masani machache. Mnaambiwa Chupikitenge aka Mavuzi Msokoto aka Dana Rozi aka Roto Tank alianza michezo mbalimbali ya kuseduce yule bwana, kuseduce yule mzee baba yake ya Waridi. Aka anapeleka kinembe pale, anapitisha kinembe huku na huku, mule mzee anamwangalia jicho la kumanina na jicho la kumanyoko. Mzee haingii mkenge. Ilikuwa ni njia majirani ya kumfanyia huyu mzee kwamba alimbaka, mwisho wa siku Waridi na baba yake waweze kumlipa malipo ya pesa taslim ili aendelee kuishi ndani ya USA. Lakini huyu mzee alilalamika kwa Waridi kumwambia kwamba huyu mwanamke ambaye umemleta hapa atakuletea matatizo makubwa. Majirani chai haijaja. Hapa ni bado tu, bado. Kapuru. Hapa bado hamjaona mambo. Tulieni hapo. Reality inakuja sasa. Na hapo sija kukanyaga. Nikitaka kukanyaga nitazima kamera. Remember that. Majirani mambo yalikuwa ni mengi masani machache. Unaambia Waridi baada ya kupata evidence kwamba Chupikitenge aka Mavuzi Msokoto huwa anapeleka kinembe kwa baba yake mzazi bila kupenda, aliamua kumfukuza. Baada ya kumfukuza, mkumbuke cha ukimwi na huu Chupikitenge ndio huwa anatukana, anatusi wakina Gidhaiga, wakina Chaupara, wakina na huyo ukaro mwenzake hao wote kwamba wana ukimwi. Lakini yeye ana ukimwi kutoka wapi? Ndiwa. Ana ukimwi kutoka Mviwa. Wototo, nipe muda wa kunywa maji kidogo.